sio kuombea, anataka kufichwa. Ah ndio, na bila kuombea nimekuelewa. Baba katika jina la Yesu, upoje huyu kijana. Sio kuombea, anataka unifiche. Nimekuelewa mdogo wangu, nimekuelewa, ndo badala ya kuombea utapona. Baba katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Kichwa dada, yani huku nafukuzo. Ndio nimekuelewa, Mungu ni mwema, atakuponya, atakuponya. Tunaomba. Baba mpoje huyu mtoto wako. Bora tu niende ni kwa wale wanaonikimbiza. Naweza nikawaelezea wakanielewa kuliko wewe naye kuelezea alafu. Kwa hiyo umepona mdogo wangu, umepona, asante Mungu, umepona kijana, asante.